So wase wangu, wakati unapokuja kufanya kazi Gulf, uko na opportunity ya kuweza kusoma mambo mengi. Kwa hii park unaweza soma mambo mengi sana, na unaweza, hizi ni mambo ambazo unaweza apply kwa life yako baadaye. Kuna hii ni kama ni cage. Hii ni cage ya wanyama. Unaweza come up na idea ya kuunda cages kama hizi hata nyumbani. Kuna light kama hii. I know this is very expensive, Unaweza come up na idea ya kuunda vitu kama hizi. Vitu kama hizi za watoto za kuchezea. Vitu kama hizi. Just look around. Uweze kujua ni nini ambayo unaweza fanya hapa. Hizi ni plastic. Najua sana sana wasee wanajaribu kufikiria mambo ya kurecycle plastics. Angalia ile, nayo ni swing hii ya watoto, ya juu mnazihitaji nyinyi. Yaani ni kitu cheki. Acha nikae from a distance, Yaani watoto wanakuja hapo. Hii ni kitu bado unaweza tengeneza kwako, watoto wawe wakienjoy sana. So kuna mambo mengi sana unaweza soma hapa, mambo mengi sana. Toka hapo kuja angalia mambo na nyasi, ku maintain nini. Kila wakati asubuhi kuna mambo unasoma. Kumbuka, hii ndio ilikuwa baki yangu ya kwanza kulanda. Pia kuna viti kama hizi. Viti kama hizi Kenya hatujakosa mbao. Angalia shades kama hizi. Hii shade ukitengeneza uweke kwako, hizi si kitu, inahitaji mambo mengi. Unaona? So angalia dustbin kama hizi. Haitaji iwe ati umetoka sijui wapi wewe ukijua kutengeneza vitu kama hizi. Kitu kama hii, very simple. Very simple. Light kama hii pia. Bora uko unajua pale juu utafix nini. Hiyo ni very easy. Na ujue venye utaikava juu sababu ya usiweke chuma then irudi ipige watu shock, eh? So kuna mambo mengi. Unapokam hapa Gulf, unakuwa exposed kwa mambo mengi sana. Unakuwa exposed kwa mambo mingi na unaweza kusoma mambo mengi sana. Najua maybe hizi video inaweza kumsaidia msee. Kama ukiangalia kama huko huko kwa nini? Ukiangalia kama kwa nyumba hivi, utaweza kuona mambo mengi sana. Acha tuone nyumba venye iko ceiling. Ceiling ni kengine ka simple sana. But sasa kameundwa design simple na nzuri. Si design ambayo ni complicated, ya? Acha kwanza nitakuja huko baadaye. Ceiling inakuanga easy. Choo the same. Choo the same imeundwa vizuri. Ni ile gari ya ambulance imekuja kufanya patrol hizi area. Ukiangalia huku kuna ka design kama hiyo. Ile ni okay, ndio hii ceiling. Hii ceiling ni very easy. Very easy to make. Najua hii kitu inaweza saidia wasee. Angalia vitu kama hizo za tissues. Ukiangalia mambo kama hiyo. Yaani hata color za tiles. Chenye wanakwanga haijakaa vizuri ni
ni mambo tu na nini, ni mambo tu na maji, yani wajui kuinamisha flow. Hiyo ni menote, hakuna mahali utapata flow imeinamishwa. Na hivyo ndio iko. So kuna mambo mengi sana, ukienda mahali unasoma kitu kidogo kidogo, njia ya hizi zote ni vitu za watoto kucheza. Hii unakuja, hii unafanya hivi, watoto wanakuja wanacheza wanachoka, na sivi tunaweza damage haraka haraka. Hii nayo unaweka mtoto ndani, una chingiza hivyo, inaweza kaa 4 minutes. Yani ni very easy na yani unapata mambo inakuwa easier. So nawatakia all the best, maybe unaweza kusoma kitu, tutaongea baadaye inshallah.